Kwa nini hata aliyafanya haya mume wangu? Shetani, ni shetani tu. Mganga nisaidie, mganga nisaidie, mganga nisaidie, mganga nisaidie, mganga. Mganga nisaidie, mganga nisaidie, mganga. Mganga nisaidie, mganga nisaidie. Nisaidie ni mimi jamani mzee. Umeshapona kwa sababu umesema ukweli. Kweli mganga, mume wangu amepona? Ndiyo, ameshapona kwa sababu amesema ukweli. Shika dawa hii, atumie asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo mganga akishaitumia hii dawa hatomuona tena dada yake wala hatomtokea tena? Hawezi tena kumuona kwa sababu tayari ameshasamehewa. Anachopaswa kufanya sasa hivi ni kuwa msafi na azingatie sana ibada. Sawa mganga, nimekuelewa. Nashukuru sana kwa kumsaidia mume wangu. Sawa, mnaweza mkawenda. Pole bwana, tumekuweka sana. Bwana shukrani. Uhakika kaka. Naona nimekuja begi kubwa, naondoka begi ushalimaliza. Ili unaweza kuniwekea kombelea? Blodamu. Basi hata 10,000 hivi sio? Tena. Tutawasiliana bwana. Oya, twende. Tayari. Habari yako Zena? Salama. Nani mwenzangu? Najua unifahamu, ila mimi ndo yule ambaye nilikuwa nataka nikuoe. Naitwa Adam, ndugu yake na Zege. Imekuwa kama bahati, nilikuona siku ya kwanza ninavyoingia katika kijiji, na leo siku yangu ya mwisho pia nimekuona tena. Nahisi kile ambacho nilikuwa nataka nikifanye kwako hakikupata baraka zote kutoka kwa Mungu, lakini nina imani kuwa amekuandalia chaguo bora zaidi ya kwangu. Leo naondoka kwenye kijiji chenu na nikutakia tu maisha mema, wewe na mume wako mtarajiwa. Kwa heri Zena. Mke wangu. Abi mume wangu. Sijui hata nianzie wapi. Ila mke wangu, naomba nisamehe sana. Najua nimekukosea sana mke wangu. Mimi pia binadamu na madhaifu yangu. Hivi basi naomba haya yaliyopita tuyaache, tugange na kuja. Sawa. Mimi nimesha kusamehe muda tu, kwa sababu kwenye ndoa kuna mitihani mingi inampasa mwanadamu apitie. Wanandoa wote, hii ni kawaida, ni wachache sana ambaye hawapitii hii mitihani. Lakini ndani ya nyumba ukiwa na misukosuko, riziki inapotea, tena inakuwa ngumu sana. Lakini mkiwa na maelewano, riziki zinakuja kila wakati. Lakini uzuri mwenyewe umejitambua, umelijua kosa lako. Basi mimi nimesha kusamehe mume wangu kwa moyo mmoja. Kwanza nashukuru sana kwa kunisamehe mke wangu. Jambo lingine, mambo yale ambayo alizungumza mganga, mjomba wangu asijue. Maana akijua atanichukia sana.
Haina shida, wala sitomwambia. Zena yuko wapi? Zena ameenda kwa Jamila. Ametokufanya nini? Tangu ile tukio lilotokea ambalo mwambie asiolewe na Kilaka, akaamua atoroke hapa nyumbani, aondoke akaishi kule. Okay, sawa. Siamini kama rafiki yangu ndo angenifanyia hivi. Amenithibitishia kila kitu. Kwa hiyo ndo mtafaruku katika mahusiano yetu. Na sisi tumekosea sehemu moja, kwa sababu hatukuweza kuwa na ukaribu. Kwa hiyo wewe ukawa unamsikiza Fifi na mimi nikawa namsikiza Fifi, na hali ya kuwa Fifi ndio chanzo kila kitu. Sasa ndio maana imekuwa hivi. Kilaka, kwa sasa hivi tushajua mbaya yetu ni nani. Mimi ninachoona tusameane na tusahau yote yalopita ili maisha mengine yaendelee. Lakini mimi naona ingekuwa vyema kama mahusiano yangeishia hapa. Ni kweli. Hata mimi mwenyewe naona hivyo. Kwa sababu mimi naona mahusiano yetu yalikuwa na changamoto nyingi sana. Halijaisha hili na ingia hili. Ikitoka hili na ingia hili. Sasa hilo wazo liko vizuri. Ili hata tukija kufunga ndoa tusije kupata matatizo. Ni kweli usemalo. Ni bora tubaki kuwa kaka na dada. Ndio. Sasa Zena, mimi nikutakie maisha mema. Hata mimi nikutakie maisha mema. Asante. Kwa shemeji, nawashukuru sana na mke wangu. Yaani mmenipambania vya kutosha sana. Maana bila ninyi kwa kweli sijui niongee jambo gani. Ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Mimi sina cha kuwalipa mke wangu, sawa? Njomba. Njoo mjomba wangu. Jamani, nakuja kidogo. Mjomba, nimekuja huku kwa ajili yako. Kwanza mjomba wangu, naomba nisamehe sana mjomba wangu. Najua kuna mengi umepitia. Na sababu ni mimi. Kikweli mjomba wangu, sikufanya kwa nia mbaya. Nilifanya vile labda mjomba wangu umekutafutia maisha mazuri. Lakini kumbe nilikuwa nakosea sana mjomba wangu. Kwa mjomba wangu, naomba unisamehe mimi. Nimejutia makosa yangu mjomba wangu. Unajua wakati upo huko kwa shangazi yako, nilikuwa nawaza sana. Mjomba wangu yuko mbali na mimi. Nilikuwa nakukumbuka sana. Na ndio maana nimekuja hapa mjomba wangu kukuomba msamaha. Nataka nikuombe kitu kimoja. Kuanzia leo nimelizia uolewe na Kilaka. Sawa mjomba wangu? Kweli mjomba? Kutoka moyoni mjomba wangu, nimekuruhusu uolewe na Kilaka. Asante. Wow. Sasa upate furaha yako ya moyo Haya sasa. Chukua mizigo yako, turudi. Haya, sasa kachukua mizigo yako, turudi nyumbani. Sawa mjomba wangu? Nenda. Mjomba amekubali unioe. Kweli? Ndio. Nafurahi sana. Nakupenda.